Assalamu alaikum guys, leo nataka tuongelee kuhusu mafuta ya ngamia na venye unaweza ukafaidika kwa mafuta ya ngamia kispiritual na pia kimedical. Kwanza, kama uko na shida ya ngiri, unasumbuliwa na shida ya ngiri, kufungana kwa mirija ya kizazi, uko hapo mwanaume umeshiwa na nguvu za kiume, na pia unataka uko na ume wako maybe umesinyaa ama imeshiringi imerudi na ndani. Sawa. Na kwa nini ume wa mwanaume unaweza ukarudi na ndani? Unapata mwanaume ulikuwa fiti, uko vizuri, ulikuwa vizuri, lakini unajiangalia unaona ume wako ni kama kameshiringi, ni kama kamekuwa kadogo. Sana sana wanga inaweza ikafanyika sana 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 kwa wale wanaume wanakaa muda mrefu bila ku have sex. Eh? Alafu unajua hau have sex, alafu ufanyi mazoezi, haukuli vizuri, wewe tu ni kuingia kwa gari kwa kitanda, kuingia kwa gari kwa kitanda, kitambi imemea, mnyama uzembe imemea, hiyo uwanga inasababisha ume wa mwanaume kusinyaa. Ama kwa mfano, unaweza ukapata, kuna wanawake wanga wananiambia zamzam, bwanangu alikuwa Gulf na amekuja na sioni kama zamani, hata amekuja sijaona ni kama hata kuna kitu tumefanya, kwani uko kwani 1 2 3. Sasa mwanamke anaanza kufikiria ni kama unafanyanga vitu, unakuanga na wanawake wengine. Wanawake anataka muelewe kitu moja, mwanaume hata akimaliza miezi sita aja have sex, uwanga hawezi akafanya sex kama ule mwanaume mwenye usiku ali have sex. Mwanaume akikaa sana bila ku have sex, uwanga anarudi chini, kwa nguvu za kiume zinaanza kupungua, kwa sababu ile kitu inatoka inarudi. Sasa zile vitu yani ajitoi, yani aweze akakuwa fiti. So mwanaume kupata nguvu, kuweza kukua na nguvu nyingi za kiume ni wakati ana perform. Na ndio una sometimes unaonanga kuna wale wanaume unaweza ukapata kwa na wanawake wawili na wajai complain. Uanga tu wanawake wanapigana kwa mashughuli zao, vituko zao. Lakini hakuna siku ushaisikia ati oh nguvu za kiume, kwa sababu anaenda anakamuliwa huku zinakuja zingine, yani nguvu inakuja. Uanga inajirenew venye unaitumia, venye mwanaume anatumika ndio hata wanawake bado. Wanawake hata wenye wanakanga Gulf, ile siku yani ile siku ya kwanza umepatana na mwanaume, hakuna kitu wanga unachukia kama hiyo. Yaani unakwanga umeichukia kabisa, yani unasikia anga yani uwezi yani. Hata umesahau. Unaona? So wanawake msikue mna complain ama mnafikiria wanaume zenyu vibaya kama amekaa muda mrefu haja have sex, hata wewe unafaa usikie ile, hata kama unataka lakini uwezi ukaperform vizuri. After siku tatu mbili ndio unaweza ukaperform vizuri. Na pia kwa mfano uko hapo mwanaume umehadhirika na maybe ulikuwa unanyonga ama ulikuwa unanyonga, alafu nguvu za kiume ukaanza kuona zikipungua. Sawa, ile kufika haraka haraka. Pia hii mafuta inaweza ikakusaidia kutengeneza mishipa yako, na pia kuna venye nitaelezea venye unaweza ukajipaka, uchanganye na nini na nini na uweze kujipaka ama kujimassage, ndio kama ulikuwa umehadhirika na kunyonga ama huu mwanaume mwenye ameadhirika na nini imeshrink kwa sababu ya kuzembea, maybe hauna kitu ya kufanya, chakula zenye unakula au have sex unapata inaingia na ndani. Sasa unataka kuenda nyumbani, utaenda nyumbani vipi? Maybe uko Gulf. Kwa hivyo mafuta kama hii ukiipata inaweza ikakusaidia wakati uko huku unaanza kujitayarisha nayo, kama ume wako umesinyaa, ndio ukienda nyumbani uende kuafiti, juu utaenda siku kidogo na urudi. Angalau ndio zile siku utaenda nyumbani uweze kumridhisha mke wako, juu utakaa tena miaka ingine hamjaonana. Sawa. Sasa hii mafuta inasaidia vitu nyingi sana. Mwenye uko na bawasil itakusaidia, mwenye uko na ugonjwa wa ngiri itakusaidia, hania itakusaidia, na wewe mama mwenye uko na uvimbe kwa tumbo umefungana mirija yako ya kizazi, wale wanaume wanamkanga asubuhi unapata
nini moja iko ingine hakuna, ujuangi imeenda wapi ama imefura. So umeelewa wanaume, hii mafuta itakusaidia sana wakati unakunywa, na itamaliza hiyo kitambi yako yenye kitambi haieleweki ilitoka wapi, hata uko wenyu hawana kitambi. Alafu kitu ingine, wanaume ni waibie siri. Unaona ile dushi miau ya ngamia ni nzuri sana kwa dushi miau yako. Alafu mwanamke, unaona ile Victoria ya ngamia ni nzuri sana kwa Victoria yako, ni dawa. Kuna vitu zinapatikana hapo, kuna madini yanapatikana hapo. Ukikula kama mwanamke, inakusaidia kwa fibroid, inakusaidia kwa kufungua mirija yako ya kizazi, kama uko unapata watoto, kama uko na uvimbe kwa sehemu zako za siri, kama uko na hamu na tendo la ndoa. Ile pupunia ya ngamia jike inasaidia sana pupunia za wamama, na ile dushimiau ya ngamia ni nzuri sana kwa dushimiau ya wababa. Sijui kama mnanielewa. Mtu akianza kuongea hizi malugha, uanga unachanganyikiwa, ujue useme nini na ujumbe umefika. So uko tu hapo, uko Gulf. Hii mafuta ni pesa hakuna. Unaweza ukachukua ukatengeneza venye nimetengeneza yangu. Kama unataka kumaliza kitambi, nyama, uzembe, unataka kutoa hiyo dushi miau yako huko ndani imeshrink, unataka kuilete nje, kama uko na shida yote ya kimatibabu imeadhiri dushi miau yako, hii mafuta inaweza ikakusaidia. Lakini kama ni maumbile, Mungu alikuumba ukiwa na dushi miau ndogo, usikuwe na wasiwasi yoyote. Hakuna dushi miau yenye iweze karidhisha mwanamke. Bora tu upate mwanamke type yako. Sawa. As long as imefika inches 4, hiyo dushi miau inakuanga good to go. So usikae tu hapo useme, "Oh, kangu ni kadogo." Hapana. Hii tunatibu wenye wako na shida. Mwenye alikuwa maybe na hiyo inchi 4, alafu imeshrink, imekuwa hata nusu inch. So unaona hiyo ni ugonjwa. Lakini kama uko na yako ya futi 4 na iko tu sawa, hiyo iko good to go, inafanya kazi vizuri. Unless umepata mwanamke mwenye pia alikuwa amepatana na inchi 9, hiyo ndio itakuwa shida. Sawa. So hit notification. Sitaki video kuwe refu, mwanze kuniambia sifiki kwa point. Na guys, watazamaji wangu wa TikTok, ukiona video tu ya YouTube, ukijua hii video ni ya YouTube, wacha kushinda hapo ukiandika vitu nyingi ukinitukana. Sawa. Juu video kama ni ya YouTube, siwezi nikatoa na dakika mbili. Nikitoa na dakika mbili nitapata ads aje, guys? Huku kwa YouTube ndio uanga ninaweza nikapata tu hiyo senti moja. Hata sinanga viewers, hata kule kitu tunapatanga. Lakini nakuanga tu na ile hopes, siku moja nitakuja kuwa na viewers. Sasa unataka nitoe video ya second, nitapata ads aje? Hata watu wa ads watanipatia aje? Video za YouTube lazima ikuwe na dakika zenye nini ads zitakuja. Unaona? So ongeangeni tu venye mnataka, lakini mwenye ako na shida lazima tu atakuwa na subira ya kuwatch full video. So full video kwa YouTube, tuende huko kwa YouTube. Watu wa TikTok, muende muone vile nimetengeneza mafuta yangu ya ngamia. Ni nzuri kwa allergy, ni nzuri kwa magonjwa ya kibiolojia na magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia, hiyo ujue. Ni nzuri kwa spiritual. Uko na headache inakuumanga, unaumwa na headache na unaumwa na ile migraine, ni nzuri sana. Na ile headache ya kichawi, wakati deals zimekuja unaanza kumwona kichwa, wakati mtihani imekuja mtoto anaanza kumwona kichwa, wakati tu vitu vizuri, chances nzuri zimepatikana, unaumwa na kichwa tu kusudi usiende. Mafuta ya ngamia ni nzuri, inatoa sihiri, na ikifanywa rukia inakuwa mzuri sana. Ni nzuri kwa allergy na unaweza ukajipaka, na nitaonyesha namna venye utachanganya na baadhi ya mafuta. We mwanaume mwenye kadushimia ukamesinya, unaweza ukakatoa na huko kamejificha, ikatoka nje, kwa sababu ni shida. Na pia upige zoezi vizuri, na mafuta yake ni nzuri kwa kumaliza kitambi, na pia ni nzuri kwa uvimbe, na zile mapumpu zikikuwa na shida unaweza ukapaka na ukakunywa, na ikatengeneza vizuri sana. Na wale wamama wako na shida, wamefungana mirija ya kizazi, ni nzuri sana. So faida nyingi za ngamia, kuanzia mkojo, mafuta, zile koko viatu za ngamia ni dawa,
full ngamia ni dawa, makojo yake ni dawa, nyama yake ni dawa. Nimekula jana, uko na inflammation, kula nyama ya ngamia ni dawa. Hata mafuta yake ukikunywa kijiko moja ni nzuri, na ni nzuri kwa moyo, kwa kifua. Unaona, nitawaambia venye utachanganya na nini na nini, inakuwa nguvu za kiume na inakuwa nzuri kwa kifua ukichanganya na baadhi ya vitu. So tubarikiwe. Hit notification, like video, angalia huko kwa ambayo uangalie, ukilik uingie kwa YouTube ndani ndio uone full video. Kama unaweza ukakuwa na hizi shida nimeelezea, utumie mafuta ya ngamia kwa kukuwa na healthy. Na pia nimesema ni nzuri kama unaumangwa na vichwa, na kwa wale wamelishwa vinyama za kichawi, ikifanyiwa rukia ukunywe inatoa. Ngamia ni nyama, ni mnyama mwenye amebarikiwa. Na guys, nataka mfanye research. Uko Wajiri, uko kwa mawalalo, uko wenye wanalishanga ngamia, hautawahi sikia mtu ako na shida ya nguvu za kiume. Uko unatembea kila mahali unapatana na tutoto. Tutoto, mama ako na katoto kingine kako kwa tumbo. Mama ako na katoto kingine kako kwa tumbo. Lakini sisi huku ndio mirija yetu ya mifereji ya kizazi imefungana. Sisi huku ndio homoni zetu zimefungana. Sisi ndio kuumwa na mifupa. Sisi ndio wamama wenye hata wana hamu ya tendo la ndoa. Huku wa baba wetu ndio hata waweza wakafika hata kukufikisha hata kileleni. Ndio wanyonge kabisa, ndio wameishiwa na nguvu. Guys, hiyo ndio ufanye uchunguzi. Hautaipata mwalalu ako hutawaipata complaints zingine kwa wale watu wanafuga ngamia. Hautawaipata, na ukipata itakuwa ni si ugonjwa. Hata wagonjekangi juu ya kukunywa makojo ya ngamia. Sawa. So hit notification uende ujue hizo faida zingine, na uone venye utatengeneza mafuta yako ya ngamia. Uende tu hapa tu kwa hiyo supermarket iko hapo kwenyu. Kama uko Gulf, ununue mafuta yako jitengeneze, uanze kukunywa. Kama uko Kenya, enda Isili. Nilikuwa nanunuanga nyama, maziwa, Isili. Na nikienda nataka kuoda makojo nyingi sana ya ngamia, makojo, nikunywe. Nikunywe mpaka kieleweke. Mbarikiwe. Na hii ndio mafuta yetu ya ngamia, camel fat, ndo hiyo. Ndio kama venye unaiona. Nimeitoa kwa freezer, nilitoa mapema, nikaiacha iweze kumelt, na ndio hiyo tu. Sasa wacha nikuonyeshe venye utakamua mafuta yako ya ngamia, mafuta yako safi na mafuta yako clean. Mafuta ambayo itaenda kukusaidia wewe. Hii mafuta itakauka, sitaonyesha upati ingine kwa sababu ya time, guys mnajua na kuanga kwa wenyewe. Hii mafuta utakuwa unaipasha kidogo kwa kijiko kamoja, ile kubwa. Kama mtoto mdogo unaweza mpatia kijiko moja, ama unaweza ukakunywa kijiko ile kubwa wewe mtu mkubwa. Ndio hiyo mafuta mnaona already tumesha ikamua na muna hiyo. Alafu unakunywa kijiko yako moja wewe mwenye uko na bawasil, na unachukua kidogo unapaka tu, unapaka ile sehemu kidogo tu. My friend, Mungu atakufanyia muujiza na muna hiyo, utaweza kupona bawasil na itatengeneza tumbo yako, digestion yako. Na kama uko na ugonjwa wa ngiri, hii inaenda kutatua magonjwa kama hiyo. Uko na uvimbe mahali popote, uko na uvimbe tumboni, mafuta ya ngamia ni dawa. Wewe mama mwenye umefungana mirija yako ya kizazi, wewe mwanaume mwenye unafura mapumpu, hii itaenda kukusaidia kwa kukunywa kijiko moja venye nimesema. Na pia unaweza ukachanganya hii mafuta na unaweza ukachanganya na black seed, ukachanganya na turmeric, ukachanganya na kitunguu saumu, ukachanganya na ginger, na ukatengeneza antibiotics yako nzuri, na ukakunywa na ikakupatia nguvu maradufu na nguvu za kiume. Hiyo unajua mwanamke ukizoea kukunywa hii mafuta ya ngamia, hata kama once after siku kadhaa unakunywa, hii inatengeneza hormones zako na itakupatia nguvu ya
ama matamanio ya nguvu za kiume, yani utakuwa na matamanio ya tendo la ndoa, ambapo wanawake wengi wako na hii shida ya kukosa kuwa na matamanio kwa sababu hormones zimeharibika. Mwanaume mwenye unajikokota pale, hii itakusaidia. Maybe umeathirika kwa kuchua. Unajua kuchua inakuanga ni ugonjwa, na unaona wakati mwanaume anachua ni kwa nini nguvu zake zinaishanga, unaanza kulemewa na tendo la ndoa, ni kwa sababu wakati umeanza tu kuchua namna hii, wanga unataka na unafanya namna uwezavyo, unafanya namna uwezavyo ya kuweza kumwaga haraka. Kwa hivyo juu ni mazoea, umejizoea wakati umeanza kujichua, juu hakuna kitu kingine unakuanga unatamani isipokuwa kuweza kufika kileleni haraka. Kwa hivyo akili yako itazoea, hata wakati uko na mke wako utakuwa na hiyo spidi, unamwaga haraka, alafu unapata pale shida inaanza kutokea, unakosa kumridhisha mke wako na unaanza kuitwa majina ambayo wewe mwenyewe hautaweza kuyastahimili. Kwa hivyo kuchua ni kitu unafaa uwache, kwa sababu ni ugonjwa na itakuharibia hata zile mbegu. Inakuharibia na inakuharibia mbegu zako zile mzuri, na unapoteza tu mbegu zako namna hiyo, sawa? Na madhara yake ni kubwa sana. Unaharibu zile pipes zako ama mirija yako ya damu, unaiharibu, inaanza kusinyaa, sawa? Na unaanza kulemewa na kufanya tendo la ndoa. Kwa hivyo kama kuna namna unaweza ukaacha hiyo kujichua, mimi naweza nikakwambia uache, kwa sababu ni kitu itakuja kukuletea madhara baadaye. Kwa hivyo kama umehadhirika na kujichua, hii mafuta ya ngamia itakusaidia sana. Utachanganya na black seed na ginger na kitunguu saumu na turmeric, na ukue unatengeneza mafuta yako namna hiyo na unakunywa, itakusaidia sana. Na wewe mwenye uume wako umesinyaa, chukua haya mafuta, changanya na mafuta ya black seed, changanya na mafuta ya mnyonyo, ndio mafuta inaitwa custard oil, uchanganye na uchanganya na mafuta ya olive oil, hiyo mafuta tatu. Na kama unaweza ukakuwa na mbegu zingine zinaitwa sausage tree ama moratina, mbegu za moratina ama inaitangwa africana, kigelian africana, hizo mbegu kama unaweza ukapata na ukachanganya, ukakuwa unajipaka asubuhi ukiamuka, unajimasaji vizuri sana uume wako. Kama uume wako ulikuwa umerudi na ndani, utaanza kuona ukijivuta na nje, na utaanza kuona mishipa yako ya damu ikianza kupeleka damu vizuri. Na kama uko hapo wewe ni mama na unajua mtoto wako ako na shida kama hii, na bado mkatoto wako ni kadogo, unaweza ukakasaidia na mafuta kama hii, juu bado kale ni kadogo kanakuwa. Unaweza ukakasaidia kwa sababu kanakuwa, na ukakatengeneza na ukakuwa unakamasaji pole pole, venye demo kana grow hivyo pole pole, na utaona uume wa huyo mtoto wako ukibadilika. Hizi shida zinakuanga kwa watoto na uanga wanasaidika wakiwa wadogo, kuliko ugoje mtoto akuwe mtu mkubwa aanze kupata maudhi zingine na kutukanwa na kufeel like inakuanga ni mbaya sana kwa mwanaume. So hizo ndio faida za mafuta, na faida zingine nyingi sana hatuwezi tukazitaja saa hizi za spiritual. Mjue kuhusu mambo ya spiritual, hiyo nayo sijaingia ndani, lakini nimekuguzia kidogo nikakwambia kama unaumwa na headache, unaumwa na kichwa ya kichawi, mafuta ya ngamia ikifanyiwa maombi alafu unajipaka ni nzuri. Umelishwa vyakula za kichawi, mafuta ya ngamia ikifanyiwa rukia, unaweza ukakunywa na ukatoa ile uchawi na nyama umelishwa usiku. Guys, iko na faida nyingi sana kispiritual, lakini watu wengi nikianza kuongea spiritual awaeleangwi, wanaanza watu waeleangwi. Kwa hivyo hii mafuta ni nzuri sana hata kispiritual, as long as utaifanyia maombi na upake. Tunajua makojo ya ngamia ni dawa, nyama ya ngamia ni dawa, kila kitu ya ngamia ni dawa, zile makucha zake, miguu zake ni dawa, na ngamia mzima ni dawa. Kwa hivyo ile ni neema tulipatiwa na Mwenyezi Mungu tuweze kutumia. Kuna vitu sijataja, nilikuwa nimesema ukitumia ile sehemu ya siri ya ngamia kama mama, uanga ni mafuta tupu, na uanga inasaidia sana wakina mama pamoja na mashida nyingi za wakina mama. Kwa hivyo unaweza ukanunua, ni dawa, unaweza ukanunua ukaipika vizuri, ukaitengeneza vizuri, na ikakusaidia kwa afya yako wewe kama mama. Mafuta ya ngamia tumesema inatoa uvimbe wa aina yoyote, guys, mbarikiwe.